Eu com Inguia Sassá. Wap. Na Ivacha. Kufanya nini? Kucheki safari rally. Aha. Tulienda huko na Masubaru tukiwa na Lusijini. Bye. Style kama hii. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Unye kwanza sema kitu kuhusu hii rally. This safari rally holds a special place in Kenya's history. Achia hapo. Rally kisha narudi Murang'a. Murang'a kwetu. Wewe si wa majuu? Wewe ulisikia wapi? Majuu kule Marekani. And you call?